Karibu tena ewe mwanafamilia wa ukurasa huu wa Edyone TV, na kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Leo pia nimekuletea kitu ambacho kimeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hususan Instagram. Na nilikuwa nikipitapita katika peji za Instagram nikakutana na kitu hiki ambacho ni cha maajabu kidogo, ambacho kimetokea huko Korea. Wenzetu Korea wanajaribu kutafuta vivutio vingi kwa watalii ambao wanaingia ama wanaweza kutembelea katika nchi ya Korea. Tumezoea kuona mawimbi yanapatikana baharini ama kwenye maziwa ama kwenye mito mikubwa. Lakini wenzetu walichokifanya, wameweza kutengeneza mawimbi ambayo yapo kwenye chupa ili ambalo limetengenezwa kwa vioo, na unaweza kuona movement ya mawimbi haya kama ilivyo kwenye bahari. Unavyoweza kuona mawimbi ya bahari, basi ndivyo unavyoweza kuona mawimbi katika chupa hii. Kama ambavyo unaona kwenye screen yako hapa, hii ni movement ya ajabu kabisa. Yani kama ni bahari kabisa, mawimbi yanachafuka, yani yanaonyesha ile movement yake. So ni kitu kikubwa sana ambacho wenzetu wamekifanya kujitengenezea vivutio ambavyo vinashawishi watu wengi sana. Na sehemu hii imekuwa ni moja ya sehemu ambazo zinatembelewa sana kwa watu wanapotaka kuenda kuona kivutio hiki. Kwa hiyo pia unaweza ukakitazama kivutio hiki kuona namna gani ambavyo wenzetu wameweza kuwa wabunifu na creative kujaribu kutengeneza mazingira ya kuvutia katika nchi yao, hivyo kuwafanya watu wapate kuona vitu mbalimbali wakiwa ndani ya nchi yao. Tuliona China, wao walikuwa wametengeneza lile daraja la vioo na limechukua maarufu mkubwa sana, na mpaka sasa hivi lina trend sana lile daraja, kwa sababu watu wengi sana wanaweza kuenda kutembelea katika mji huo na kutazama daraja hilo. Lakini pia tushaona ghorofa 20 zimejengwa alizini, yani zimejengwa kwenye shimo. Huko ilikuwa ni China, lakini hao wenzetu kutoka huko Korea wameweza kutengeneza kitu hiki cha kibunifu ambacho kinafanya watu wapate kuvutiwa katika nchi yao. Na walivyoandika katika posti hii, caption yake imeandikwa public art wave on a digital screen board in Korea. So hii ni kwamba inapatikana huko Korea na wameweza kushare katika page zao za Instagram, na imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu wengi. So nawe pia kama una uwezo unaweza kwenda kutembelea huko, basi chukua time yako, nenda katembelee ukajionee. Na lakini pia unaweza kuweka comment yako hapa, ni nini ambacho unapendelea sisi kama Edyone TV tuwe tunakuwekea katika ukurasa huu ili uweze kufahamu zaidi na zaidi. Ulikuwa na mimi EWY Edit, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Chao.